Lakini saa ngine kama viongozi paka tuwe na uzuni. Mimi niliingia siasa mwaka wa 2002 nikiwa karibu sana na wamalu wa kijana. Wamalu wa kijana ndiye aliniingiza kwa siasa kwa chama cha Ford Kenya. Alikuwa rafiki yangu kuja kule nyumbani kwetu Butere kunitembelea, na pia mahali nilikuwa nafanya kazi kule airport Kenya Aerotech. Nikachaguliwa 2002. Bahati mbaya wamali wakaenda. Katika Fort Kenya tukawa na kuu. Bwana Kombo ndiye alikuwa chairman, vice chairman akachukua. Kile wakazangu la kaja kuu. Hiyo ndio ilileta mambo. Hiyo ndio sasa ilifanya sisi tukatoka, kwa sababu tulikuwa wafuasi wa Kombo. Sasa mjue ni wamalu walikuwa ameenda, na wamalu hakuwa na ukabila wowote kama Raila Amolo Odinga. Ndio mimi 2005 nikaamua tuungane na Raila Amolo Odinga. Na kabla kuungana na yeye, nilienda kuongea na watu wangu wa Butere, kwa sababu nilikuwa mbunge huko. Na wakasema sasa njia vile hii mambo ya Fort Kenya inaendelea, ingia hapa. Nikaingia. Na unaona 2007 tukawa na majority ODM hapa, kwa sababu wakati huo Raila alikuwa amesimama kama presidential candidate kwa ODM. Tukawa na majority hapa. 2013 Musali akasimama kuwa president. Huyu Raila aliniambia, Oparanya, wewe utaweza kule kweli kama umekatalia ODM? Si Fort Kenya, si ANC, ilikuwa UDA. UDF. Wewe utaweza mambo ya UDF? Nikasema nitaweza, kwa sababu nimesema kila mara, ukitaka kutafuta mbuta, unajua tuna viziwi amayabo vitiba na tuna ocean wenye mbuta usiokaba ena nwenye omena. So ni kawaida. Sasa nyinyi Waluhya mkitaka kuwa president, mtakuwa president Mwiya baka mgabena. Ndio kwa sababu tunasema tuwe chama kubwa. Wacha tupikanie hapa. Sisi zote tuko marafiki. Kama Wanyonya amepata, Oparanya amefanya nini? Kama Sifuna amepata, Oparanya amefanya nini? Hiyo hivyo. Kwa sababu huyu Wanyonya akisimama Nairobi, wale Bukusu wako Nairobi peke yake, hawezi kupitisha yeye kura. Huyo Sifuna akisimama, Sifuna alipata karibu kura 600,000. Wabukusu peke yake hawezi kumpitisha. Tukiwa kule tunakaa pamoja kama Waluhya. Na tukija hapa shida ni nini? Hizi kaunti zote za Western zilikuwa blue. Hapa ndi yellow, hapa peke yake. Sijui mnapata nafuu kutoka kwa hii serikali, kwa sababu Wetangula Moses ni speaker. Na yeye si speaker wa kwanza. Tulikuwa na Marende, Kenneth Marende. Speaker ataleta nini? Hiyo ni kazi yake tu. Hiyo ni tumbo ya. Sasa anachikilia hawa bunge, wabunge tano. Omai, chino ni chief.
Unionship. Kwa sababu ya tumbo ya? Because hao watu watano watakupeleka wapi? Na hindi ukweli wa mambo. Wakisimama hapa wanasema Fort Kenya ni hapa Bukusu ni yetu. Mukatalie. Sasa mukatalie muende wapi na watu watano. Nataka ni muulize. Hindi ukweli wa mambo. Musiyo hapa mnatangamia neshenyu saa hii. Neshenyu nyinyi watu wa Fort Kenya mnanua petroli kipa kuliko sisi watu wa ODM. Ati neshenyu. Unga iko chini kwa sababu nyinyi ni Fort Kenya. And nyinyi mko na speaker hapa wa National Assembly. Tuachane na haya mambo. Tuangalie mahali sisi wa Luhya tunaweza kwenda mbele. I like Tim Wanyonyi. Wakati tulienda State House, na akaambiwa step down, awe running mate. Alikubali. Lakini kufika usiku akanipikia simu akasema, sitaki running mate, kwa sababu najua huyu mtu, anaenda kuanguka. Ambia Raila Amolo Odinga, mimi ni Rudy Westlands. Hiyo ilikuwa mpango mzuri, kumbe angekuwa kwa hewa. Saa hii angekuwa kwa hewa. Kwa hivyo, ababuku subanje, abasiani befu, nabakana befu, tufanyie pamoja. Tuje pamoja na tuangalie mbele. We are building other leaders as we retire. Wakina Spuna, Yohawa. We are building them as we move. Wakina Wanjala, we are building them as we retire. Now wanachukua hapo wanaendelea. Lakini mkue kwa ocean. Tutafute mbuta wapi? Kwa ocean. Pano chako habo mena, mwitiba, mnoholanga, mimi nitakuwa president. Hata saa hii, wanaanza kumtanganya, hao wanaweza kuwa na president na watu ngapi? Karibu mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Love the world to do it. Aya, 12.